Welcome to Dominion Airwaves program by Bishop Dr. Peter Ole Mankura. Natangaza mbingu ifunguke. Natangaza katika jina safi la Yesu mbingu yako ifunguke. DCMI is located in Kiserian Town next to the Chiefs Camp. Quick growth in life and ministry. No limit in your life. No man is limited. Welcome and be blessed. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni watazamaji wetu tena. Hapa ni Jumapili ya kipekee ya baraka na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya baraka yake. Karibuni sana. Najua tumekuwa na kipindi ya mysteries. Na leo hii tuna shift kidogo kwa sababu tumefika Christmas. Wapendwa, mwaka umeisha haraka sana 2020 na mimi naamini kuna watu wamekuwa wakiomba sana iende haraka kwa sababu wanafunzi wamepata shida sana ya kuwa nyumbani. Wameboeka kuwa nyumbani sana. Ni mwaka ambao imekuwa na mambo yake, lakini kumbuka katikati ya giza hiyo tumepata baraka. Bwana ametushindania. Tumekuwa na utukufu mwingi, tumebarikiwa. Kumbuka makanisa imefungwa, watu wakakaa nyumbani. Tukaambiwa tena watoto miaka 6 sijui na kwenda juu ndio peke yao watakuja. Wengine wasije. Imekuwa ni mwaka wa mambo mengi, lakini zaidi ya yote sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Glory to God. Basi ningependa twende moja kwa moja katika neno ili tupate kubarikiwa pamoja leo hii. Ningependa nilete ujumbe wa Krismasi. Ujumbe wa Krismasi kwa sababu ni wakati wa Krismasi. Wiki ijayo tutakuwa na Christmas na tutasherehekea the birth of our Lord and Savior Jesus Christ. Glory to God. Na tunaposherehekea pale John 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanao pekee ili kila muamini asife lakini apate uzima milele. Basi kuzaliwa kwake Kristo Yesu was a twist of event. It was a turning point of humanity. Hatuwezi hubiri Christmas bila kurudi nyuma mpaka Genesis. Okay? Hatuwezi hubiri mambo ya Christmas kabla hatujarudi mpaka Genesis. Mwanguko wa mwanadamu. Adam alipoanguka katika Genesis 3, Biblia inasema kwamba Adamu akadanganywa, yaani Hawa mke wake akadanganywa na yeye akalete tunda kwa mume na wakaanguka katika dhambi. Wakafukuzwa katika shamba la Edeni, wakatolewa. Ndio mwanadamu kwa mara ya kwanza akajua kifo, akajua matatizo, akajua magonjwa. Sikia vizuri. Akajua magonjwa, akajua poverty, akajua lack, akajua wivu. Ndio huyo Abel, Kain akamua Abel. Wakaanza kujua mambo ya wivu. Hawakuwa wanajua. Walikaa katika shambani na Mungu anakuja kila jioni kuwatembelea. Utukufu wa Mungu, you can imagine the presence in that garden, the supernatural visitation in the garden. Lakini the devil is a liar, the abuser and the accuser of our brethren. Ukisoma katika kitabu cha Revelation, anaitwa accuser. Anapoona mtu amesherekea amekaa vizuri, anasikia vibaya. Revelation chapter 12 ukisoma utakuta shetani anachukia ukibarikiwa. Job chapter 1 utaona alipoona Job amekaa vizuri, akasema kwa nini awe tajiri? Kwa nini abarikiwe namna hii? Akavamia Ayubu. Akavamia Ayubu. Katika Revelation 12 yule beast akavamia yule mwanamke aliyekuwa akizaa mtoto ambaye atakuja kutawala mataifa. Glory to God. Anaona destiny yako, anaona potential yako, anakuvamia. Sikia, hatuwezi hubiri Krismasi kabla hatujarudi nyuma kuona fall of man. Kwa sababu gani? Jesus came in the Christmas day as a second Adam. Amekuja kama Adamu wa pili, wakuja kurestore back. Oh my goodness. Kuja kurestore back. Kuja kurudisha kile Adam alipoteza. Kuja kurudisha kile shetani alifanya. Kwa hivyo sikiza, ukisoma katika Biblia yako utasoma kwamba glory to God, mfalme wa amani atazaliwa. Mfalme katika kitabu cha Isaiah anatabiri katika Isaiah chapter number 9. Utasoma katika Biblia yako kwamba kwetu sisi mwana amezaliwa, mtoto wa kiume. Glory to God. Na ufalme utakuwa katika mabega yake, na yeye atakuwa mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, na atakuja kutuokoa. Is a king of salvation. Kwa hivyo sasa wakati ulipofika, when the fullness of time, napenda sana hiyo, when the fullness of time came, glory to God, Jesus was born to redeem mankind when the fullness of time came. Kwa hivyo nataka nikupeleke katika Biblia uelewe, kwa sababu Kristo Yesu
amekuja kuondoa laana. Yeye mwenyewe akaja akabeba laana, yeye mwenyewe akaja kuingia nafasi yetu. Glory to God. Kumbuka msalabani akasema it is finished. So we are enjoying the finished work of Christ. He was born to fulfill a purpose. Remember this, 1 John 3:8. 1 John 3:8, the Bible says, and in this purpose, the Son of Man was made manifest to destroy the works of Satan. So he came to destroy the works of Satan. He came to destroy disease. He came to destroy death. And that's why Paul said, death, where is your sting? He came to destroy every work of the enemy. He came to destroy every work of the devil so that we may fulfill destiny. So today, as we come together to hear the word of God in this Christmas, it is a Christmas with a difference. It doesn't matter the havoc and the pandemic of COVID-19. Jesus came to pay the price and destroy every sickness and every demonic power in the world. He came to be a ransom. He came to redeem us from the sin of the world. So today, I want us to go together as we hear the word of God for the glory of his name. Kwa hivyo siku ya leo, hebu tuende tukaanze katika kitabu cha Matthew chapter number 2. Matthew chapter 2 verse 1 to 23. Inasema hivi: na Yesu alipozaliwa pale Bethlehemu ya Yuda nyakati za Herode mfalme, basi wale mamajuzi wakaja kuona mtoto Yesu katika pale hori ya ng'ombe. Na Biblia inasema hivi, walipomuona wakasema, mfalme wa Israeli amezaliwa, mkombozi wa dunia amezaliwa. Herode aliposikia kuna mfalme mwingine, akawaambia, enendeni mkachunguze, endeni mkaangalie, nanyi pia muje kwangu mniambie kuhusu mfalme huyu wa Yahudi, nipate kujua hata mimi niende nikasujudie. Lakini kumbuka, hakuwa anataka hivyo, alikuwa anataka kumaliza. Na ndio tunapewa katika Revelation 12 akijaribu kumuua mama pamoja na yule mtoto, na Biblia inasema wakati ameshindwa, wakati amemwaga maji na ardhi kapasuka, na yule mama akapelekwa jangwani, akapewa mabawa ya tai, akapreserviwa. Biblia inasema shetani akawa na nini? Akawa na uchungu mwingi, akaenda kupigana na watoto wote wa mwanamke. Kwa sababu gani? Ya hasira. Ukisoma pale katika Biblia yako, basi wale mamajuzi walipoenda, Biblia inasema hivi, mbingu ikawazungumzia, msirudi katika njia hiyo. Herode anapeleleza auwe mtoto, lakini mwende kwa njia nyingine. Mtakapoona mtoto pale Bethlehem, mpite njia nyingine, mwende kabisa. Herode alipoona kwamba mamajuzi hawajarudi, akaanza yeye mwenyewe kupeleleza na akaanza kuua watoto. Miaka 2 na kuja chini, akitafuta nani? Mwokozi wetu. Akitafuta mwokozi asikombe wanadamu. Kumbuka ilifanyika wakati wa Musa. Musa alipozaliwa, kwa sababu unajua Old Testament is shadow of the New Testament. Alipozaliwa, oh my God, Pharaoh alitaka kumuua. Na Biblia inasema hivi, mama yake akapeleka mtoni, na mama yake akaenda kumficha, akamweka kwa kikapu kuokoa mkombozi wa Israeli. Aliokoa Waisraeli. Naye Yesu alipozaliwa, the same thing ikahappen. Kwa sababu gani? The enemy hate our redemption. The enemy hate our destiny. Hataki tukombolewe, hataki tutoe katika kifungo. Lakini kumbuka, yule Musa akapreserviwa na akatokea na akaja kaokoa wana Israeli. Sasa hapa malaika akatokea akamwambia Maria na Yusufu, toeni mtoto mwende Misri, endeni mkatorokee Misri, ili itimie maandiko katika unabii kwamba atatorokea katika nchi geni na atalelewa katika ile nchi. Akatorokea Egypt. Juzi tulikuwa katika tour ya kwenda Israel na tukaenda katika nyumba Yesu alikuja akiwa mdogo. Kumbuka alikaa 2 years. Alikaa 2 years pale. Na baada ya 2 years Mungu akaja akamtokea akamwambia mrudishe mtoto, kwa sababu wale walitaka kumaliza wameaga dunia. Lakini walipokuja akielekea pale Bethlehem, akasikia tena Yerusalemu kuna mfalme mwingine, ndiye akadivert kwenda Nazareth, ili itimie maandiko atakuwa Mnazareti. Glory to God. Itimie maandiko atakuwa Mnazareti. Kwa hivyo atakuwa katika pale Nazareth. Na kumbuka Nazareth ni mji, na ndio inasemekana kwamba kweli kuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareth, lakini mfalme wa amani alitoka Nazareth. So unaposoma katika Biblia, Kristo alizaliwa katika umaskini
ili sisi tuwe tajiri. Amezaliwa kwa hori ya ng'ombe, kwa umaskini, ili sisi tupate utajiri. Alikataliwa, sisi tukubalike. Glory to God. Yesu Kristo alizaliwa katika level ya chini kabisa, ili sisi tupate baraka. Glory to God. Kwa hivyo Biblia inazungumza kwamba baada ya miaka 2 akarudishwa. Kwa hivyo ili timia maandiko kwamba Yesu Kristo atakuja kutawala na atakuwa mkombozi na atakuwa shujaa. Kwa hivyo alizaliwa kwa nini? Yesu Kristo alizaliwa ili aje alipe deni yetu, na aje reconcile humanity to God again, kwa sababu alikosana katika shamba la Edeni. Lakini wakati ulipofika, Mungu kwa neema yake akazaliwa katika mimba takatifu, na akazaliwa alipokea, Maria akapokea mimba ya Roho Mtakatifu, inaitwa holy birth, na akazaliwa, na ni mwana wa Mungu, simba wa Yuda, jemedari wa Yuda. Yeye ni mwokozi wetu. Kwa hivyo tunaposherekea, tunasherekea kile alikuja kufanya. Birth yake ndiyo ilileta transformation dunia nzima. Hiyo birth, glory to God. Alikaa 30 years aelewe desturi ya Wayahudi na dunia mzima, lakini baada ya pale akaenda msalabani kulipa deni yetu. Na leo hii tunaishi kwa sababu Kristo alilipa deni yetu. Leo nakuambia katika jina la Yesu ndio tumepata adoption ya kuwa sons. Adoption. Hebu tusome katika Biblia zetu katika Galatians chapter number 4. Galatians chapter number 4, nataka tusome katika jina safi la Yesu ili upate kubarikiwa katika kitabu cha Wagalatia 4. Wagalatia 4 na mstari wa kwanza. Glory to God. Na anasema, now I said that the heir, as long as he is a child, differ nothing from a servant, though he may be a lord of all, but is under tutors and governors until time appointed of the Father. Even so, we were children who were in bondage under elementary of the world. But when the fullness of time came, yes, God sent for the Son, Jesus Christ, the fullness of, I love it, fullness of time. When the fullness of time came, Jesus sent his begotten Son, his only Son. John 1:14, and the Word became flesh and dwelt in us, and we behold the glory of the only begotten Son of the Father, full of grace and truth. So the Bible says, wakati ulipofika akatuma mwanao, neno likawa mwili. You can imagine, neno ndio ilikuwa inaumba katika mwanzo. Kwa hivyo Yesu ndiye alikuwa anaumba. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho walikuwa pamoja. So Kristo Yesu ndio neno. John 1:1, hapo mwanzo palikuwa na neno pamoja na Mungu, na neno ni Mungu. Na neno likawa mwili na likazaliwa tumuone, na akazaliwa mwana wa Mungu aliyejaa neema na ukweli. So hapa Biblia inasema wakati ulipofika akazaliwa. Yeye amezaliwa, okay? Amezaliwa na mwanamke na amezaliwa chini ya sheria 5, ili apate kutuokoa katika sheria za kifo na shida. Kumbuka, sheria ilikuja kwa Musa, lakini neema imekuja kwa Yesu Kristo. Sasa hizi tunaenjoy neema ambayo imekuja kwa Yesu Kristo. Neema tunaenjoy. Wapendwa, tunaenjoy neema ya Mungu. Lakini wengine wanaabuse neema. Lakini tunaenjoy neema. Ilikuwa ni sheria, mtu akitenda dhambi anauawa na mawe. Lakini tuna neema ya msamaha, tuna neema ya Mungu. Na hiyo neema imekuja ili tupate kubarikiwa. Ukisoma tena, ili tutoke katika sheria, tupate adoption. Tupokee adoption. Kiingereza hii inasema adoption, ya kuwa sons. Yaani unatolewa katika familia yenu ambao ni mbaya, unafanywa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Unakuwa adopted. Unajua sasa mtu tajiri anaweza adopt mtoto. Kama mimi nyumbani niko na kasichana nimeadopt. Kako pale. Wanakaa na msichana wangu. Ana enjoy privilege yote kwangu nyumbani kama mwana, na wala sijamzaa. Lakini ana enjoy privileges zote nyumbani.
Tukienda shopping anapelekwa shopping. Tukienda holiday tunaenda naye holiday. Okay? Tukienda hoteli tunaenda naye kwa hoteli. Privilege na hajazaliwa huko. Hebu angalia hiyo. Yaani Yesu akawa firstborn na sisi tukawa secondborn. You can imagine right now, mimi ni secondborn by the grace of God. Secondborn. Mimi ni secondborn. Na enjoy privileges za mbingu. You know, I want to read your scripture because you need to get these things that make me mad. Yaani nafanya mimi niwe kabisa crazy kidogo kwa sababu ya kusoma andiko. Hebu angalia verse number 6. And because you are sons, God has sent forth the spirit of his son into your hearts. Sasa Roho akasema sitawaita tena. Yesu akatuambia sitawaita tena watumwa, nitawaita marafiki. Kwa sababu nataka kushare na nyinyi privileges za mbingu. Nyinyi ni marafiki zangu na nyinyi ndugu zangu. Nyinyi ni wasaliwa wa pili, nyinyi ndugu zangu. Na Biblia inasema na akatuma Roho akasema sitawaacha yatima. Ndaenda kuwatumia msaidizi aje ili awaletee mambo yote ambayo mnahitaji kujua. Na Biblia inasema na hiyo Roho inalia ndani yetu, inasema Abba Father. Kwa hivyo nyinyi si watumwa tena, lakini wana. Na kama ni wana, nyinyi ni warithi katika ufalme wa Mungu. Glory to God. Hallelujah. Nyinyi ni warithi. Saa hizi mimi ni mrithi wa kila kitu Mungu ako nayo. Mimi nataka nikusomea andiko katika Warumi 8. Romans chapter 8 verse 28. Tunapoendelea kujua kwa nini Kristo alikuja. 28. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. Tumeitwa kwa makusudi ya Mungu tuingie katika ufalme wa Mungu. Alafu 29. Aliyewajua hao amewapangia. Amewapangia wazaliwe mara ya pili wafanane na Yesu. Glory to God. Amewapangia kabla tujazaliwa. Can you imagine Jeremiah chapter number 1 verse 5 all the way to 10? Inasema ukiwa kwa tumbo Mungu alikujua. Ukiwa tumboni alikujua. Na can you imagine tukazaliwa katika image ya Kristo. Image ya Kristo. Ili tuwe firstborn among many brethren. Glory to God. Hebu angalia 30. Moreover, whom he predestined, then he also called. And him he called, he also justified. And then he justified, he also glorified. Aliyewaita katika neema, hao akawatakasa. Hao akawaosha. Hao akawatukuza. 31. Basi tuseme nini kwa mambo hayo? Kama Mungu ako upande wetu, nani huyu atatupinga? Hebu sikiza. Kama Kristo huyo amezaliwa, amekuja upande wetu. Kumbuka Yohana anasema nini? 1 John 4:4. Anasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule ako duniani. Aliye ndani yangu, nimezaliwa mara ya pili na Kristo ndani yangu. Hapo ndani yangu nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni kiumbe kipya. Ya kale kando. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe. Laana ya familia Mangura imekatika nilipookoka. Na nikakata laana nilipojua ukweli, nikadisconnect. Sasa mimi naishi maisha ya imani ndani ya Kristo Yesu. Maisha ya imani. Siishi kulingana na desturi yetu. Naishi kwa imani katika Kristo Yesu. Angalia 32. Kama Mungu inasema kwa Kiingereza, if God did not spare his own son but deliver him for us all, how shall he not give us all things freely through Christ the Lord? Kama Mungu hakumzuia Kristo lakini alimwachilia aje akazaliwa, aje akafa msalabani kwa sababu yetu, ni nini ingine tutakosa? Na sisi ni adopted sons. Kama huyo mtoto ako kwangu ni adopted baby, ana enjoy privileges za Bishop Ole Mangura, ana enjoy. Mimi sasa na enjoy privileges za ufalme wa Mungu. Saa hii naitwa king. Revelation 5:10. Ametufanya sisi kwake Mungu wafalme na wakuhani, tutatawala dunia. Yeye amekuja kutufanya kwake Mungu wafalme. Mimi si mtu hivi hivi, mimi ni mfalme na kuhani. I am a king. I am in a class of kings, you know. Hallelujah. Class of king inamaanisha kwamba you control a domain and you also live in that and rest. You live in wealth and rest. Hebu tuendelee uone. Ni nani huyo basi atajaribu kutupinga sisi ambao tumechaguliwa?
Ni Mungu mwenyewe ndiye anatakasa. 34. Ni nani huyo ambaye atatujudge? Ni Kristo amekufa kwa ajili yetu. Rather, na akaokoka, na akafufuka. Na akakaa katika mkono wa kuume wa Baba, na anatuombea leo hii. Mimi nikiwa hapa ninapofanya kazi ya Mungu, Kristo ananiombea. Kristo ananiombea. Ndugu yangu, mkozi wangu, my first brother ananiombea, ananipenda. Glory to God. Mimi ni sehemu yake. Mimi ni sehemu yake. Mimi nafanana na yeye. Nimekuwa conformed to his image. Glory to God. Angalia 35. Nani basi huyu ambaye tutaunganisha na Bwana na upendo wa Kristo? Basi ni shida. Ni shida. Ni kunyanyasika, ni kufinyika, ni janga ya corona itanizuia na upendo wa Kristo? Hata kama siendi kanisani, nitampenda Kristo nyumbani. Glory to God. Hata nikiwa nyumbani nitampenda Kristo. Kuna kitu. Hata nikienda uchi, hakuna kitu. Hata mabaya duniani kama hii ambayo tunaona ikija, hata kama ni kisu, haitanitenganisha na upendo wa Kristo. Amen. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuambie, zaidi ya yote sisi ni washindi. Kwa sababu mimi nimeamini kwamba hakuna kitu, hata kifo, inatutenganisha na upendo wa Kristo. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuambie, katika Krismasi hii ni vyema ushukuru sana. Ni vyema umwambie Bwana asante. Ni vyema utoe sadaka ya shukurani ukimwambia Mungu, pokea utukufu wote kwa sababu uliniona nikiwa katika dhambi. Nilikuwa nimeoza katika usherati, Kristo amekuja kunitoa. Nilikuwa nimeoza katika bangi. Nilikuwa nimeoza. Leo nataka nikuambie, kupitia jina la Kristo Yesu tunaokolewa. Kupitia damu yake tunatakasika. Yule alikuwa ameharibika zaidi anatakasika, anakuwa kama alikuwa anajifanya. Ni kama tu ile sabuni inaosha nguo ambayo imepata stain. Kuna wale ambao wana advertise, anasema sabuni hii ndio iko na nguvu kuliko yote. Nataka niwaambie kwamba damu ya Yesu ndio iko na nguvu kuliko yote. Yote. Sabuni haiwezi kaosha roho, haiwezi. Labda ioshe nguo na mwili wako, lakini damu ya Kristo inaosha mawazo ambayo imeharibika, inaosha roho ambayo imeoza, inaosha mwili ambayo imekuwa abused. Nataka nikwambie siku ya leo, Kristo Yesu anakupenda. Na kuletea upendo wa Kristo. Yesu anaokoa. Glory to God. Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha. Mimi nikiwa hapa nimebadilishwa na neema yake. Kristo Yesu ananipenda. Ananipenda, ameniokoa na akanifanya mtu wa maana, na akanipaka, na akanijaza roho. Glory to God. Hallelujah. Na katika Matthew chapter number 11 verse 28 anasema, njooni nyote ninyi msumbukao na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Kristo anasema hivyo. Anakuambia njoo nyinyi nyote msumbukao na wenye mizigo mizito. Katika Christmas hii Yesu ana stretch mkono pale, anasema njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye mizigo mizito, nitawapumzisha. Katika Christmas hii si ya ulevi. Katika Christmas hii si ya wild parties. Katika Christmas hii si ya kwenda kupata ukimwi. Katika Christmas hii si ya kwenda kudanganywa na kuharibiwa. Si ya kwenda kupata mimba. Si ya kwenda kuharibika na kugongwa na kuchoma kisu. Ni kusherekea uhai katika Kristo. Glory to God. Si ya kwenda kulewa na kuwekwa kisu. Si ya kwenda kutaminiti maisha yako. Christmas hii ni kujua gharama Mungu alilipa kwa kuleta Kristo Yesu aje afe na aje aturedeem na aje atuadopt. Hebu angalia hii. Kristo Yesu amefanya mambo mengi. Amekuja kutununua. Amekuja kutuadopt. Amekuja kutufanya wana. Glory to God. Mambo ya Mungu, mambo ya kipekee katika jina la Yesu. Amekuja kulipa gharama. Amekuja kuturedeem. Amekuja kutuadopt. Amekuja kutufanya wana. Siku ya leo katika jina safi la Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka kuadopt. Yesu Kristo anataka kufanya king na priest. Yesu Kristo anataka kufanya king and priest. Anataka kufanya mwana. Glory to God. Anataka kukuadopt wewe ambao umepotea. Wewe umekuwa mwana mpotefu. Kristo anataka kukulete. Wewe ambao umebackslide, rudi kwa nyumba ya Mungu. Wewe ambao umerudi nyuma, rudi kwa nyumba ya Mungu. Leo ni siku ya kipekee yako ambao utarudia Mungu na utaokoka. Glory to God. Hebu inua mikono yako tumwambie Mungu asante kwa Yesu Kristo.
Wakati ulipofika rase kayando lokarabasaya daboshi, wakati ulipofika, masaa yake ilipofika, Kristo akazaliwa, akaja kulipa deni yetu, akaja kututoa katika giza, akaja kututoa katika dhambi, akaja kutuokoa, akaja kuingia nafasi yetu, akafa kwa ajili yetu, akaingia nafasi yangu, akawa masikini, mimi niwe tajiri. Maleseke yana masoyada lekeriana la basada. Hallelujah. Jesus, I thank you. Jesus, I worship you for washing my sins. Nothing can wash my sins other than the blood of Jesus. Thank you for your redemption. Thank you for coming for me. Thank you for that the word became flesh. Thank you, Jesus. I bless your name this day. Come on, somebody. Glorify the Lord. Thank God for Christ. You could have never been the way you are. Haungekuwa vile ulivyo. Mimi ningekufa katika dhambi, ningeharibika, ningeoza, lakini leo hii niko vile nilivyo kwa sababu Kristo ameniokoa. Kristo amenifanya mwana. Mimi na enjoy privilege ya mbingu. Mimi na enjoy amani ambayo Kristo ako nayo. Yeye amejaa neema. Biblia inasema nimefichwa ndani ya Kristo na Kristo ndani ya Mungu, na kwake natembea. In him I walk, live, and have my being. In him, oh hallelujah, I walk, live, and have my being. I'm hidden in Christ, and Christ in God. I am blessed. Come on, somebody, lift up your hands. Let's glorify God for Christmas. Let's glorify the Lord because of the birth of our Lord and Savior and Redeemer, Jesus Christ. Loving Father, I glorify your name for salvation, for redemption, for adoption. I say thank you. I worship your name, for I could have never been the way I am, but because of redemption, because of the birth, the virgin birth of Christ, because of the birth of the Messiah. He came to destroy the works of the enemy. And that's why I am where I am, because of Jesus Christ. I thank you, Lord. I bless your name. In Jesus' mighty name I pray. Popote ulipo unaniambia Bishop Le Mangura, ningependa kuokoka. Pokea Yesu wewe. Pokea Yesu, we adopted. Pokea Yesu, enjoy privileges za mbingu. Usikubali shetani akuharibu. Njoo uokoke. Inua mkono wako juu, mshike kifua yako. Sema, Bwana Yesu, katika Christmas hii nimeamua kuokoka. Nitabadilika. Nitarudi ambao nimebackslide. Sitatenda dhambi tena. Nioshe na damu yako. Na kuanzia leo nimeokoka, nimebarikiwa. Katika jina takatifu la Yesu, Baba, nimeomba. Barikiwa, enjoy the privilege. Wewe ni adopted son, wewe ni adopted daughter, wewe ni mtu wa maana. Na kutakia kila laheri. Nasema Merry Christmas and Happy New Year. I wish you the best in the name of Jesus. A Merry Christmas and a prosperous New Year 2021. God bless you. I love you all. I wish you the best. Unaposafiri, I pray for angels to guard you. Unapo enjoy the loved ones, I pray for peace and joy. God bless you. God keep you. May his face shine upon you. May the Lord give you peace. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Thank you for watching this program. You are welcome to fellowship with us every Sunday from 11 a.m. to 1 p.m. at DCMI Goshenland, Kiserian. For prayers, call or SMS us on 0721 236 901 or 0721 470 780. God bless you.